Habari. Mimi ugonjwa unaniuma mguu. Unanifuruta na nguvu. Tena una nini? Ninaota. Ninaota watu wananifuata. Naona maji. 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 Watu wanakufuata. Watu wananifuata na panga. Na panga. Sinifundishe hiyo kidogo. Vile vile pastor kila kwa nasema, ukiacha bibi bwanako kwa njia ambayo ni mbaya na utaki kurudi, ninaweka ndoto ndani yako. Wote bwanako anakutafuta na kuita mpaka uende. Vile vile wanasema, ukikaa kwa ndoa ya mtu, nitaweka ndoto kwako, wote yule mwanamke wa ndoa anakufuata na fimbo. Sema amen. Hivyo ndivyo wachawi pia wanafanyia watu. Wanaweka roho fulani, unaona unafuatwa. Yeyote anayeona watu wanamfuata usiku ni uchawi. Kuna mtu mwanadamu anakuja na uchawi nyuma yako. Iwe unafuatwa na ng'ombe, ndovu. Amen. Ukiona kuna kitu kinakufuata na unalala, inamaanisha kuna uchawi iko nyuma yako. Na leo hii nimekuleta kwa damu ya Yesu na mwili kwa Yesu. Kila uchawi, back to the sender. Mama unapona hapa, unapona hapa. Amen.